I'm working on kuona venye ma projects zangu zitafikia more Kenyans. More Kenyans ndo niache kusema they slept on me. Ni kweli. Yeah. Nimework na KayvoKfroce. Nimework na the likes of Kendrazy on my forthcoming mixtape. Okay. Niko na mixtape ina come through. Nimework na Cushman. Nimework na Adebo TNM, jamaa wa Magongo huko. Yes. Nimework na Drew KE, jamaa wa Magongo Mombasa. And nimework na Umslo Montana. So actually najaribu ku blend, najaribu ku get people from Luo Nyanza, najaribu ku get people wenye wasanii wenye wako centralized hapa nai. Najaribu ku work na wasanii wenye wako huko Coast. At least at the end of the day, nisiseme they are sleeping on me. Nikisikika huko kote wapi na wapi. Yeah, at least najua nitakuwa nazidi ku add more people on my profile, unaona. So yeah.